Tiger mnyama, dream boy. Edo, the dream boy. Tiger mnyama. Dream boy. Dream boy. Dream boy. Dream boy. Niambie sasa maisha ya Manesa, ile familia imeshatoka ya huku, imetoka ya huku Manesa. Tunaanza kuzungumza na Manesa kwenye familia ya mama yake. Najua ndipo alikotokea huku kwenye familia ya mama, kwenda kutafuta maisha baada ya mzee kufariki. Ndio. Maisha yalianzaje? Mama aliwafukuza mkajitegemea au tulianzia mle mle ndani? Maisha kutafuta tulianzia tukiwa mle mle ndani. Ehe. Tulikuwa tunafanya biashara ndogo ndogo Makambako. Nakumbuka baada ya kufariki mzee tulikuwa na meza za nyanya Makambako. Tunatandika magunia hivi, kila mmoja anapanga hapo. Wapi, sokoni au stand? Sokoni pale, soko la nyanya pale. Kwa baadaye mimi nikawa nimeolewa na babake Dani. Na baba Dani. Mwaka gani hiyo? 87 mimi ndo nimeolewa. Mazingira ya kuolewa Manesa, watoto unaweza kuona alijipeleka mama au hivyo ilikuwaje? Tulikuwa tumezamilia sasa naingia kwenye ndoa au ilikuwa tunajaribu? Hapana, mimi yule ni urafiki wangu na yeye ulikuwa kama muda mrefu. Okay. Kama miaka miwili ilipita nyuma. Ehe, baada ya kufariki mzee tukaendesha. Kwa kifupi ulikuwa unamjua anakujua? Vizuri tu, yani kabla ya yote, maana kwanza dadaka alikuwa nesi. Alipanga nyumbani kwa kwenye nyumba zetu Maketi. Kwa hiyo unamjua. Mpaka baba anafariki akaja kuhani msiba. Tukawa tunajuana tu vizuri. Baadaye tumehamia Makambako, tumefiwa, akatufuata si Makambako. Ehe. Pole. Akaja akawa naishi Njombe. Pale akatoa maamuzi kwamba tuishi huko Makambako. Yuko Njombe. Tukatoa maamuzi tuendelee kuishi pamoja. Bati tuseme kujifunza. Mama Dan tulia kwanza. Mm-hmm. Kujifunza tayari ulikuwa umeshaona nimemstudy vya kutosha. Kwa sababu tutakavyoenda mbele nitakuuliza maswali pia. Ulihisi umemstudy vya kutosha baba Dan? Mimi nilivyomuona yeye sikuona kama na tatizo, kwa sababu alikuwa ananimuelewa. Mimi nilimkuta yeye amesoma tu vizuri, anaishi kwa dada yake. Akawa amenipenda mimi. Akanieleza kwamba mimi napenda kuishi na wewe. Kitu cha kwanza nikamuuliza, unapenda kuishi na mimi? Mimi napenda biashara. Mbona wewe unashinda hapa nyumbani? Akasema nimesoma ila ndugu zangu wapendi kunitafutia nini? Kazi. Nikamshauri kwamba usiishi hivyo, baadaye utakuwa na nini? Na familia. Kwa nini usiwaombe kutafutie kazi? Familia yao ilikuwa ina maisha makidogo, kwa nini hawamtafutii kazi? Mimi sikuwaelewa maisha yao kwao, upendo wao yani. Wote walikuwa wanafanya kazi vizuri. Alikuwa na dada zake wote wawili wakunga. Mmoja alikuwa boda ya Zambia. Tundumu. Ehe, mwingine alikuwa mlangali ya mkunga mkuu mlangali pale Ludewa. Ludewa. Ehe. Lakini wakawa anamtumia nyumbani kama houseboy. Yaani ametulia tu nyumbani. Ehe, lakini amesoma vizuri. Ikabidi nimshauri kwamba mimi umenipenda lakini mimi napenda biashara. Kwa ushauri wangu, kama unajua mbele utakuwa na maisha, ni vizuri sana utafute namna ya maisha yako wewe, kwa kuwa unakuja kuoa. Ukioa inabidi utafute maisha. Uwe na watoto watasoma. Na sisi wenyewe. Akaelewa. Wakati akasema mimi tutatoka Makete, tunapokuja Njombe, walikuwa na dada yake. Pale Njombe nitamwaga dada, nitaanza maisha kivyangu. Akatafuta kazi Njombe. Kaanza kazi kwenye kiwanda cha alizeti pale Njombe. Huko alikuwa na utaalamu gani? Yeye alikuwa na nini? Yeye alikuwa fundi seremala. Ah, okay. Lakini alitafuta kwanza kazi ya alisimamia kiwanda cha kama alizeti. Njombe. Wakatamani kwenda kumsomesha, wanapanga kwenda kumsomesha. Sasa hizo ni hila. Ndani ya familia kunakuwa na upendo na kutokupendana. Wakati wanapanga kwenda kumsomesha Moshi, dada yake akaja akasema mimi nimefanyiwa operation, ukapeleke taarifa kijijini kwamba mimi nimezaa. Anaponisimulia mimi tayari nimeshajifungua katoto ka kwanza. Ambaye ni mtoto wangu wa kwanza anaitwa Neema. Dada Neema. Sio Dani. Dani alikuwa bado. Dani bado. Mimi kaja unajua Dani wa kwanza. Dani wa pili. Ehe. Basi nikawa nimejifungua yule mtoto. Sasa unaenda kupeleka habari kule kijijini. Hii familia unaiachaje? Kwa sababu walikuwa na nguvu sana upande wake, kama wanamshusha hivi na yeye anawasikiliza kutokana na uwezo wao. Akaniacha mimi pale nyumbani
yeye akaenda zake. Na mtoto mdogo Neema? Mtoto ana wiki hizi ndio alipoondoka. Ukimuuliza anaenda wapi anasemaje? Si ndio ukoo umemtuma akapeleke taarifa dadake amejifungua, amefanywa operation na ni mtoto wa kwanza hajawahi kuzaa aenda katoa taarifa. Nikamwambia unapoteza muda. Kwa nini usiangalie? Sasa kawa hana nguvu za kujitetea yeye. Kwamba mimi ninaamini na familia ndo naanza na wao hawaoni kwa kuwa shida yao ni kumshusha chini, basi akaondoka. Nikakaa nyumbani mwaka. Nilikaa mpaka mtoto alitembea. Hajaonekana baba? Hajaonekana. Kijiji anachosema alienda kijiji gani? Liuli, na ndiko aliko mpaka leo. Liuli pale pale tu afu akawa arudi. Liuli panaitwa Pulu, akaenda kakaa mwaka. Miaka miwili. Zamani kulikuwa hamna simu. Haulizi chochote kuhusu mtoto? Haulizi. Sasa akakaa baadaye akarudi Njombe. Akaja Makambako, kulikuwa na ndugu yake Makambako. Mimi nikawa niko kwa shangazi Mbeya. Hiyo baada ya mwaka hiyo. Mtoto anatembea. He. Umeona? Alivyorudi pale Makambako, akaja akakuta yupo ndugu yake mmoja hivi akaongea naye, akafuatilia. Mimi nikawa nimerudi mara moja pale nyumbani. Ulikwenda Mbeya kufanya nini? Mimi kule wako kina shangazi. Kuna ndugu zetu. Nikakaa kule mimi. Sasa nimerudi mara moja nyumbani ndio naambiwa baba Neema yupo. Nikaenda kusalimia pale alipo ndugu yake. Tukaonana. Yule ndugu yake akasema sasa mimi nilijua utagoma. Ulikuwa unampenda mume wako eh? Mimi nilikuwa nampenda na sikupenda mimi tuachane kwamba familia ziwe mbili mbili. Mimi nilikuwa sipendi. Kwa hiyo yule ndugu yake akasema kwa nini mkae hivi? Hebu kaeni pamoja mlee mtoto huyu, sio vizuri kuyumba yumba. Tukakaa tukajadili tukaelewana tukatafuta nyumba tukaendelea maisha. Pale pale Makamba. Pale pale. Kabla mnavyojadili ulimwangalia usoni amebadilika au tutasumbuana mbele ya safari? Pale siku ya kwanza. Alio, yani kwanza wewe ungemuona huyo mtu. Kwanza mimi walikuwa najua mkali mimi. Ni mpole. Anapenda kusoma sana. Yani yeye apendi kuongea ongea. Akiongea neno moja basi amemaliza. Ni mpole, yani mimi ndio nilikuwa ninaonekana nimechana. Mimi ndio mkali. Tunaendelea sasa maisha pale. Akaenda vizuri. Tukakaa. Akipata hela yake analeta mezani. Na by the way alifika kaanza kufanya kazi gani? Alianza sasa aliacha ile sikule kumekwama. Akaendea na ufundi Selemani. Ule wa zamani. Akawa anaenda ananunua mtaji wake vizuri, ananunua mbao, anachonga viti, makochi haya, anatafuta wateja, akipata analeta pesa ndani za matumizi. Ambia hii nyingine katafute biashara, endelea kufanya zile mnazofanya. Mimi natafuta hela ya kujengea na mtaji uendelee. Tukawa tunaishi vizuri. Safi kabisa. Wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Mimi ndio napanga nyanya chini. Bado tunaendelea na zile nyanya zetu. Kwenye makaratasi pale chini. Lakini kinapatikana kitu. Navaa nguo. Na sasa nikawa simsumbie mambo ya nguo sio na nini. Najua mwenzangu huko ana fight kwa ajili ya mtaji. Mimi ile biashara nafanya pale chini naweza nikawekeza nguo hizi. Haya, akiuza tena chakula ndani amenunua. Sasa mimi nguo nitashindaje kuvaa? Nimekuelewa. Tukanunua kiwanja Makambako. Pale pale Makambako. Tukanunua kiwanja. Sasa ikaja sumu tena, kaja dada yake. Nina mtoto yule yule. Neema, mtoto wangu wa kwanza alikaa, tulikaa miaka mitano. Hapo Neema na umri gani dada anakuja wifi? Ana miaka mitatu. Kabinti kazuri. Ndio amefika pale. Kafika wako na mdogo wake. Sema mimi nimekuja. Wamekuta tumeshajijenga ndani, tuko vizuri. Nimekuja bwana. Tumenunua kiwanja hapo. Tayari tumenunua kiwanja kipo. Sasa na mtaja nao. Yule dada akaja akasema bwana mimi nataka nikutafutie kazi Tazara. Huko wapi? Nani sehemu za Mbeya Mswiswi kule. Igurusi kwa mbele hivi. Akasema natafuta kazi pale. Nishatafuta kazi pale. Nani kuna nafasi unatakiwa ndio kafanye kazi. Kwa hiyo mnaondoka wote na mke wako. Kwanza wakasema anaondoka yeye peke yake. Akasema dada haiwezekani. Mimi huyu mama nilimwacha. Huyo dada yake mwingine. Kumbe yule aliyeharibu mara ya kwanza wako wote. Wamejadili hii ndoa lazima tuimalize. Ndugu. Sisi ndoa iliuawa kwa ajili kupitia ndugu. Kwa hiyo lazima hawa huyu nani? Huyu lazima tumalize. Wakasema tunaondoka na wewe. Wakawa wanaomba mle ndani, wanafanya maombi sana. Basi wako na mdogo wake. Maombi ya nini? Tukapate kazi au ili akubali kuondoka? Niomba pale, yani mimi nikawa na furahi kwa sababu hawa watu mbona ni wa Mungu?
ukaona isema sasa hawa ndio watu salama. Eh, basi sasa huyu fundi seremala pengine atakuwa vizuri penye tazara. Eh. Ina maana atakuwa anafanya kazi nzuri. Akasema sasa wewe, mimi nikamwambia turudie tena mara ya pili kuwapa mzigo wa kina mama wakati walifiwa. Mungu ametupa kazi hii, wewe umeanza kufanya kazi. Wanakuja kukushusha tena tuondoke. Ndoa ni ya watu hawa? Unaonaje ungetulia wape ukweli? Tuwe tunatembeleana. Lakini habari ya kwenda wewe tena uache familia uende tena. Labda tuondoke wote. Kuna hatari ulikuwa unaiona mbele. Eh, hapo nilikuwa naiona. Nimekuelewa. Nikamwambia mimi nakushauri kwa sababu sisi tunajenga. Sisi tunaenda kuwajengea wao. Huku tunazidi kuferi, kwa hiyo ni vizuri sana tutafakari.